Yeah. One, two. Studio. Generali. Buddha. Afrohop. Endelea kuenea. Au sio. Saskia. Mwanga niko mbio mbio kusearch kila saa. Na kawaida mwanga na roll na maril gangster. Hey, Buddha, ata leo tulikuwa na maoji wengine. Hey, tukatulia, tukasema kama hawa ndio magangsta basi. Ata amko tayari juu zile vitu tumewa andalia. Ni vitu kama pilau na mabiriani. Hey, maoji tunajulikana kila mahali, tunapendwa sana. Hata sahi nyuma yangu niko na Rampage, ametulia. Junior anasikizia, Black Genius of course anawapikia. Generali ndio anashikilia. So, sikiza, sisi hatuna time ya kubo na hatuna time ya kuambia wase iza. Sini wase tukiamua, tunachukua. Kauna takurola sisi, sawa. Kauna takubaki heta, sawa. Kauna takaima jani, tufuate. Juicy, tunajua wapi kupata ile pure. Omezu wa magush, Buddha, when comes wa inda. Hizo ni story za idha ingine. Sahi nishapigiwa, nimeambiwa ile gomba, ishafika. Straight from Maua, Buddha. Unajua stories za Swigiza, stories za Lele. Yo ndio nini, ingia Meru, itisha mbaine, njiro. Utambio yo nini, ugishikisha, utakizi. Kwanza mseka wewe, msiamezu ya kuta miti miti. He, alafu ukishashikisha yo mbaine, upatane na wifi ama kawe ujamari. Upatane na wale wanga wanaku, funguzi ataki. Yode atashanga, hey, Buddha atashanga. Vile utamanga hiyo dishi, Buddha atashanga. Hiyo ni story ya mbaine njiro, hey. Nakwambia pia story ya hunters kwingine. Juu sahi naona nikabita takuisha na hey. Si lazima tubakishe kidogo ndo tuwashike saa zingine. Au sio, hey. Generali tukombio kusearch. Buddha, it's time to wake up. 1, 2.